unaonekana unatabasamu. Sio tabasamu, tabasamu muru wa lenye bashasha. Iwe jua iwe mvua wanalia hao. Kuna kama kiraisi. Sasa kwa nini siwe kiraisi? Sasa kuna hebu nitajia kuna mtu ambaye anaweza kuisumbua Yanga kwa sasa hivi. Yaani sisi kila anayekuja tunachapa naenda, kila anayekuja tunachapa tunaenda. Ewe Ibenge na watoto wako, leo mtu ana geti la kutokea. Hiyo ni salamu kwa Ibenge. Hiyo salamu kwa Florent Ibenge, leo hata uliona geti la kutokea. Ninashukuru. Tunafunga goli 4 za